Wakenya wamenihukumu, Wakenya wamenitusi, mafansi wangu wamekasirika, wengine wanasema mimi ni shetani sio kuokoka. Lakini kitu nataka ni ugundue Wakenya, hii video kabla uja comment, angalia the statement of the song. Song inasema umetoa hii uchinga ya kufanya fanya vitu ya upuzi wapi? Umesahau Mungu kwa msalaba. Umetoa hii uchinga ya kuangalia na kufanya vitu ya uchinga. Eh, inaimba kikisi nile, inaimba kikisi ngai kwa rusio wa uchinga wao ayo bakora. Wa, kesa Yesu akweta so msalaba ndoje kwa ebire. Wa, Yesu alikuwa